Spika wetu ambaye anaitwa nani? Justin Muturi, sijui Mudavadi, sijui Wetangula. Sasa Wetangula, mtu ambaye hawezi kutoka nchi ya Kenya, hawezi kufika hapa Dubai kwa sababu ile kiongozi ya Dubai Mwarabu anamtafuta kwa kuiba goli yake. Unataka kuniambia mtu kama anachagua? Unataka kuniambia kitu kama hiyo? Wewe, hello! Kajado wewe! Wewe unataka kuniambia Kenya iongozwe na mtu kama Mudavadi? Mtu ambaye ameiba pesa ya makaburi? Pesa ambayo watu wanazikwa pale ya kuzikwa? Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ndio ataongoza Kenya? Alfred Mutua, mtu ambaye hata bibi amemwacha? Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ndio ataongoza Kenya? Huyo ni uongozi wa gani hapa Kenya jamani bwana? Kajado wewe! Kajado wewe! Mimi nataka niulize nyinyi kwa kumalizia ya kwamba yule